Wait, Kram. Kwanza mimi sio mkaaji. Sio mkaaji kabisa kwa sababu nimemwacha mume wangu huko bafuni anaoga. Nimeona nikimbia huko mara moja nikuletee gesi. Uliniambia unataka ya ununue gesi, si ndio? Yaani nimejikuta napambana sana lakini nakosa hela. Alafu unajua siwezi kukuacha hivi. Unajua nakupenda. Kwa hiyo nikaona nitumie tu njia nyingine ili niweze kupata gesi. Hii gesi mpya imekuja jana tu na nimepikia mara moja. Yaani nimepikia tu mara moja. Nikaona bora nichukue nikuletee wewe. Najua bibi yangu ndo kwanza unaanza maisha. Lazima nikusupport. Si unajua nakupenda. Eh, niko tayari kukupambania kwa yote. Yeah, naelewa. Alafu acha niwahi kabla yule mtu hajatoka. Baadaye nitakuja. Sawa. Dokument. Nini? Afu mambo kutishatana mimi kuchoona naoga huko unaanza kunani nani huyo? Una shida gani sasa? Sasa umeshitubia huko ndani. Yaani nimetoka dakika 2 tu nimeenda kumwaga matakataka sasa hizi narudi gesi hamna. Nini? Umeiba, yaani umeiba. Yani mimi kinachonuma sio gesi. Yani umepambana siku zote hizo ndoto yetu tununua gesi jana tumenunua gesi leo mtu anachukua. Nikurudisha na tunyuma. Nimechoka, nimechoka. Nimechoka, nimechoka. Asa fikiria roki ile saidia nini? No Bayram, naumia. Naumia. Mungu unanipambania sana, unanipambania sana. Ili naumia, naumia. Ni wanadamu sasa ambao wanapenda kurudisha na nje. Ah! Mufataji. Wapi tena? Mimi naweza kuvikoba. Si unajua leo Jumaa. Kuliko niwe size. Nimefika hadi kazini kumbe vifaa nimeacha nyumbani. Niliviona. Alafu sasa nikasema huyu baba leo anaenda kufanya kazi na nini? Sasa nikashindwa kukupa taarifa kwa sababu simu huna una chochote hapo ulipo. Sichelewe. Aya, funguo iko hapo kwenye jio. Kram. Kwa mipo ndani amepumzika. Vipi? Una shida naye nikuitie? Sino wewe. Tulo kula kiapo. Pele ya maganiko. Kita tutenga kifo. Mikoko wewe mwewe. Urafiki mateso. Mungu niambie kama sio kweli. Niambie kama macho yangu yananidanganya. Msema hiki kinachofikiria hakipo, ndio. Yani Kram, nimepanda. Nimepalilia. Hadi kuvuna nilivuna. Na kuna nimenao Kram. Hafuna kula mwingine. Kram. Nilieka leani ndoa yangu. Nilimnafikia mume wangu. Mimi. Kama
nilijibia ndani kwangu. Kwa hiyo nimeingia chekiki. Tindi. Kama umeniingiza mjini. Kama natamani ningekuwa ni ndoto. Yani nimelala. Nimeota asubuhi nikusimulia. Anyways, I swear to God, miss it again. I am a Penzi, I'm a shiny temba. Hello, oh, wenga wana man. Tena wa shenzi ya wana uruma. Kutinda nyusi na virasta. Kwenda jimu kukesha ila bado na hachika. Na kama nikipenda te. Mapenzi. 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 Ah! Basi, hata kidogo tu. Kama, kama kidogo. Hata kidogo ya mbali basi. Ungeriba hata kunionea huruma maskini mtoto wa watu. Yani leo, ni mimi hapa. Naitafuta kaniki kwenye giza. Yani leo mimi. Father, you bastard, you jinga. My lady, Mizango. Kesho, toto ahire akiba, takumnulia sampyo. My lady. Ile shughuli ile mama Sharifa. Chukua hiyo akiba kufusa kidogo. Kakata kinyola. Wewe ni gango. Nimepata kaka from Star. Sabaka. Chukua maji kwa gesi. Wewe. When you're my prince in our break, this is your part to our crank. Kiss I could handle my pins, man, I'm moyo no mia. Then I push a cup, put in a ski a fire. Moyo no mia, with a guana bana, ilamina poya. But I never came when you come back, keep me making live. Cause I see you in my pins. Get go my sins away. Orange tu pa kule, I am on me for some bed. Yeah, I know my pain. Yamato ata upepe.